Monday, today is on Wednesday. Boy alikwambia hello. Unajua venye dem alireply? Alireplyaje? Niko threesome. Talk later. What the fuck is going on? Let me ask you a question. Akakwambia poa, nitumie huku umeiweka poa ndo nione hapo. Sasa hii niko faa nitumie aki hata kama ni pics with style sexy sexy ni mwage na mimi ni mwage nikutumie nikimwaga. Oh my Soma god. See this shit. Did you know that you can easily travel to Canada for study, work, or just as a tourist? Vision Canada Immigration, founded by Christian Yopa, has made everything easier for you. Having existed for 14 years, Vision Canada Immigration is accredited by the Canadian government to help people migrate to Canada through visa processment. Vision Canada Immigration has 22 offices across Africa. In Nairobi, Kenya, located in Westlands Mpaka Road, Feather Plaza Building, third floor, room 303. If you are a student, the visa comes with study permit. And for workers, it comes with permanent residency. You can contact us on +254 743 833 155 or +254 759 949 703. Vision Canada Immigration. Bring your vision to life. Yes. Vepe. Apua sana. Kwela. Salama. Kweza. Ati sa? Salama. Yeah. We ni wa Coast? Hapana. We ni wa wapi? Mi ni wa Embu. We ni wa Embu. Kwema? Kwema. Yes. Bro, nito nani? Oh, mi nito Rick. Rick, eh? Yeah. Nito nani? Mi nito Olive. Olive, eh? Yeah. So, tuko na Olive na Rick. Rick, we ni student ama mfanyi biashara? Okay, mi ni student. Nasomea University of Embu. Mfanya course gani? Computer Science. Computer Science. What about you? Mi ufanya ka job hapa soko, uza denims. Oh, denims. Yeah. Job inakupelekaje? Sio sawa kabisa, lakini tunangangana. Ilifikia wapi mkapendana na boy child? Tulimit tu hivyo. Alikuwa amekuja kununua, then aka make moves. Yeah. So unakatia customers? Hapana. Ni yeye alianza. So wewe bro, unakuta pale mama anauza denim, ukasema pia akuwe wako. Hey bro, alinimaliza. Hiyo kwanza, hiyo rangi yake. So for how long have you guys been dating? Okay, 1 year. Yeah, 1 year. Na hiyo 1 year inakupelekaje? Okay. Hiyo period, like, siwezi complain. Amekuwa best kwangu. Unapenda, unampenda kabisa? Nampenda, hadi anajua. Nampenda sana. So we just wanna make sure that the 1 year that you guys have been dating, eh, is not in vain. Nisaidie nini? Nisaidie hizo tenje, tuweze kuangalia mambo iko namna gani. Simu yako ni gani bro? Samsung S24. Wewe, Samsung, eh. Lazima hadi inge. Yani, badala tuseme ni ya chini, eh. Lazima angesema kwa nini ya pesa ngapi umehitaja hivyo bro? Yani ninunua 32. 32,000. Noma. So this ama ni 3200. That 2G's. Eh? So yako ni hii. Acha tupatie mama. Hebu shikilia simu ya 3200. Una feel aje? Simu ni ya 3200. Na feel poa. Iko na stock, sio? Yeah, hii ni stock mzima. Aya, tuanze na simu ya Galcel. Niweke nini password. Aya, tuko kwa simu ya Galcel, eh. Tuanzie na text messages. Aha, Airtel, Mpesa, Mshwari, Safaricom, Mami. Aha, Baba Chloe. Huyu mwenye mzee Baba Chloe, si baba ya. Si sponsor. Kuna kitu kwa Baba Chloe. Aha, Google bro, Mamseven Live, huyu ni brother kwa poa, kuna kitu. Tuangalie WhatsApp ina poza namna gani? Mine ni nani? Yo. Yeah. Best ni boy ama ni dem? Ni dem. Best ni dem. Yeah.
Naona akikuita bestie ni sawa, ni dem. Okay, hebu nimeingia tu kwa chat zao. Umemwambia hello, unaweza kamba dae, kuna kitu nataka kumwambia but siwezi mwambia face to face. Akakwambia nini hiyo bestie? It's okay, talk to me mama. Ukamwambia kuna kitu mi na Richie si ufanya but nimetry ku stop but nimeshindwa. Richie ni nani? Huyo my babe. Wewe ndo Richie? Niye jina yake real. Jina yake real. Jina yake really? Rick. Rick. Oh, ni venye dema ameiandika R-I-C-H, eh? Okay. Aha, gani wasi ongea, nimeanza kunishtua. Ukamwambia hii acha ni hii bro, mimi nasema acha tusikie venye unaongelelea yangu. Acha tusikie venye dema yako anakuongelelea. Group chat. Si group chat, anaongea na jambo anaongea na beshte yake dame. So ameambia sasa, huyu ameambia beshte yake, unajua mimi na babe huku ana fetish fulani, yani yeye na wewe huku ana fetish fulani yenye kama siko naye huwa tuna video call, mimi msaidia kunyonga, alafu huku ana kachupa huwa anaweka hiyo kam. Ai, ngoja bro, chi relax. Adi, ngoja, ngoja. Mbona mbona umwambie best yako vitu kaa hizo? Ni ukweli, na si ni ukweli. Lakini mbona umwambie best yako? Mbona sasa tuko close sana na best yangu. So ni yetu ningeongelesha juu mi atukai karibu na Richie. Okay, the first thing, kitu ya kwanza ya maana sana ni anakutambua kwa best yako. Hiyo ni the first sign dem anakupenda. Tuanzie hapo. Nataka tutaangalia kama kuna maboi wengine. Lakini bro, adi unajua mimi na babe kuwa na fetish fulani yenye kama siko naye huwa tuna video call. Mimi msaidia kunyonga, alafu huku ana kachupa huwa anaweka hiyo kam kakija. The fuck? Okay, okay. Acha, haina shida, ni fetish, eh? Ni fetish. Lakini mbona sasa wewe unaambia marafiki zako? Okay, si tulisema kila kitu inako private. Listen. So, ni kuna venye nowadays umeanza ku change. So lazima ningeambia my bestie, aniambie venye nitafanya. So ukamwambia kuwa na kachupa huwa anaweka hiyo kama kakijaa, mimi ukaendea then natengeneza ice cubes. Guy. Yaani mpaka kama yangu anataka nao ice. Then my bestie wakikuja wana drink na soda. Ngoja nani? Okay, sorry tu, nani you bring up hizi fetishes? Na yeye si anasema ni wewe. Tunafanyanga tukiwa tu, si tunapendana na si kamu yake. So kwa wili. So mbona lakini mbo unajua ebu niekebu ya kapasot. Mbona mwambie beshte guy, if you are watching this, na yani venye mnaenda kwa nyumba za watu unaleta watu vitu tu unakunywa bana. Yani watengenezanga skips na my cam. So babe, wapi shida? Na si tuna feel poa mimi na wewe wakikunywa ama? But nimeona tu niambie beshte. Juu naona siku hizi umeanza kuchange. Muna feel poa wakikunywa. Ndio. Guy. Au feel poa ama? Si useme. Ya poa lakini mbona sasa huu? Okay, huko wala. Unaona? Sina mtrust. Una mtrust aje? Mimi okay, sina nafikiri anga like kitu tulisema. Bro, yani ngoja bro, mnaekea mabishi wenu. The fuck? Ni kweli, okay. Ni kweli wanga anafanya but okay, mimi okay, like kupata marafiki zake sikuifikiri. Aliniambia niende wanga like inakuanga yake. Like
kama si like kama like kama like kama niko faa uanga na unajua mko kwa kaldi yote ai hapana zi hiyo ni kitu yenye utafanya tu feel poa sasa una feel poa aje si nikiona tu akikunywa na feel tu poa na kuwa happy ha sasa unakuwa happy aje hey I wish you experience hapo ka feeling hey lakini anichit tunaendelea kuangalia unajua ni venye the reason hata niliangalia kwa best ni kwa sababu profile yenye huyu dem ameweka ni ya kijana kama anavaa imeandikwa something festival ndipo stick on a boy so then unajua sasa hiyo chat nasema unajua mimi na babe kwa na fetish ndio chat yenye naona before nifungue so ndio maana nikafungua jokoni hiyo jina babe haya ile rafiki yako kitu yeah ni yeye rafiki yake sana huyo naye namjua namtanga base. Sasa atawabeba aje? Huyo bestieni atawabeba aje? Itabidi amezoea. Lakini mbona umwambie kitu kai? Namtrust, so lazima ningemwambia. Haya, acha tuangalie kama Dima na cheat. Nani umesave kama dot? Leo ulikuwa umemwambia asubuhi 9:32 hey na kama tao leo can I just see your face akakuuliza tao na ukamwambia tao nai ukamwambia si ulinishia unakuanga embo akwambia okay mbona unauliza nai akwambia dho tuko tao haya saa ngapi saa 8 unakuanga embo university ukamwambia zi I run a shop manyata manyata ni the other side yeah kwenye uko na job so mbona unataka ulikuwa unaambia wewe unakuja huku tao kumuona pia yeye ni rafiki anaweza kuwa customer akuja anunue kuona face yake like really yeah, unakuja kumuuzia akiona face ukiona okay unataka kuona face ya customer yako ama ha sawa sawa tutapatana hebu ona shit hebu acha nifunike hii kitu hapa sitaki hii ni kitu mbaya so on Monday uboye alikwambia hello. Nataka this was on Monday, today is on Wednesday. Boy alikwambia hello, unajua venye dem alireply? Alireply aje? Niko threesome. Talk later. What the fuck is going on? let me ask you a question. Yes. Nakuja. Let me ask you a question. Acha nikuulize swali. Yaani mtu anakusalimia hi, then where do you get the guts za kumwambia niko threesome talk later? Akakutumia video ya hizo you know. Then ukamuuliza wao tuko poa lakini amgu niambie sasa nakwambia ni nama mbona nikutext jana ulikuwa salamu ukanibo aha akakwambia nilitaka kuona kama utajam ni jam kwa nini uko wapi size I felt bad nikwambia ulikuwa unataka nikwambia ublock tu namba yangu so ni kama ulikuwa unataka boy ya kuwa interested kwa sababu umemwambia hivyo ama ai hapana ni yeye alitext hiyo text boy alikwambia hi wewe ukamwambia aje ni yeye oh alikuwa amesema hivyo juu pia mi alikuwa ameniambia kwa drisam. Hmm? Wewe ndo ulimwambia niko 3 some chocolate. Yeah. Wewe ndo ulimwambia. Ona najua iko hapo lakini yenye aliniandikia hivyo nilidelete. Nani akakuandikia? Sio boy. Mi then pia mimi venye alinitext jana nikamwambia hata mimi niko 3 some aningoje anitext baadaye. This was on Monday. This yeah, was did for that. Ama okay. Kuna vitu vya ziada hapa hapa. Hata mimi saizi hujua siku ile. Unaangadhiri sabes. Ah, hapana. Ilikuwa tu kumwambia. Na ilikuwa nakushuka. Hebu acha niandike jina 3 sam. Ngoja. Acha niandike jina 3 sam. Koi simu. We? Chatio na kaida tokea mahali na tokea tuko hiyo chat ya huyo. Hiyo ni 3 na jina sana wacha niandike 3 ya 3 tuone kama kuna mahali haitokei mahali so what's happening eh like is it what's up with all these fetishes that you have so you have to understand huyo chali hiyo text yake nilidelete after kunitumia kwa threesome then venye alini text jana pia mimi nikamwambia niko threesome February 17 Wasupu ni nani? Hiyo ni beshte yangu. Wasupu alikuwa anakuambia ulikuwa unamtumia needs zako. Nani? No, usikane.
akakwambia poa, nitumie huku umeiweka poa ndo nione hapo. Usikane, usikane. Oh my god. Ukamwambia okay. Then ukamwambia aki I feel being fucked. Akakwambia I wish to video call uione. Nitumie babe nione pia. Ukatuma na ukadelete. Oh, look at this. Pana, yeah. We are talking of February 17 this year. That is like 2 months ago, February 17, eh? You deleted this message. Akwambia babe na die puce, eh? Sioni poa, naona hapo juu. Tu video call ni kuonyeshe uone babe, unionyeshe na mimi ni mwage. Haya. Uko sha unicheat pia wewe. Do miss cheat, hizo zilikuwa za kitambo. Na si kwanga hapo. So, you see, the same thing you guys do together, it is the same thing that is happening elsewhere. Why? The girl ameambia huu jamaa asipua ameambia huu dem, sahi ni kofaa, nitumie aki hata kama ni pics with style sexy. Sexy ni muage, na mi ni muage ni kutumie ni kimuaga. So boy pia anatuma videos aki mwaga. So yani, whatever you guys do together, don't think so. These fetishes, you are not the only one who satisfies them. Ana shindangu na kuja na masel de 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 ya this. Olive. Kwani okay, kwani unakuanga wewe? Ati? Unakuanga OnlyFans. Ah. Bana hii wewe lazima uko OnlyFans. Yeah. Every day. Aki pia leo babe nimwagishie tu aki. Niko honi mbaya. Yaani ure nataka tu amwage na huyu. This is the same thing that is happening. This is so ulimtumianga picha na panty. Then akwambia akituma ingine bila panty. Yaani hadi unashtuka nini na nizako? Sasa mbona unashtuka na nizako? Mi sikatai nizangu. But you have to understand, eh? Understand what, and you are cheating yet you have a man here. Eh? But we tuishi pamoja na hiyo man. Haya, tutoke kwa asupu. Tuende kwa pia hiyo jini inatokea kwa Linet. Ugali tunakula ka vita ni kama haijaiva pia. Chanione huyu Linet mnaambiana nini? Nilikuwa nasikia kufanya walai siku ingine hapo fuck. Nilisikia tu nimeboeka haki, this is not the life I wish to have with the hands you worry. Okay, kuna kitu kwa Linet. We? Huyo ni wasupu. Acha tuangalie P2. Wasupu ni nani? Ati P2? Nasema acha saa tuangalie kaa kuna P2 itokei mahali. Tuangalie na nyesha. Acha tuangalie na nyesha. Kwa kani P2 mina kuacha. Na nyesha itokei mahali. Now, okay, most of the things is happening. Now, let me ask you a question. Uko na boy. Mbona unatumia na video zako unanyongesha mse? Yani, kama sometimes akusatisfy utafanya nini? So unataka kusema huyu akusatisfy? Si sana, but atuishi pamoja, sometimes namuona, sometimes simuoni, so anataka nifanye nini? Okay, unaona huyu, okay, unaona huyu huyu dem kuna wakati angalai kana niacha hata for a month. Okay, so akina for a month huwa tuna video call. Tuna video call alafu ana auto hard break. So tuki video call anaacha pia kupoa. Jumi na mulizanga babe. Na kwa sababu najua anga sex drive ya huyu dem iko juu. Vibaya sana. Huyu dem anapenda. Anapenda. Wewe lazima wewe niko kutelea mkamba na ala, ni matusi. Wewe lazima niko kutelea mkamba na. Kwani let me ask you a question. Kwani okay, let me venye anasema your sex drive is high. Kwani how often do you have sex? Well, mi nikiweza pata mtu mzuri kila siku. Yeah. Una feeling tu ku have. Yeah, hivyo. Na who you have, how often do you do it with him?
huyu hatukaangi pamoja. You have to understand that. So unaitoanga wapi? Mimi. Juu ya mkai pamoja. So suna sukipata ma customer hapa hivyo kwa denims. Well, customer yuko tu unampea. Si hivyo. Kuna venye mnaweza hiyo conversation inaweza enda muone mnaendanisha na yeye. Yeah. Mimi sijasema nauza. Okay? Unapata na bure. Hata fulani ungekuwa unauza unapatiwa do basi. Ni sawa, nitakuwa nauza basi. So customer ukipenda tu customer akwambia nataka mechi unampea. Si hivyo. Kama umempenda. Tujuana, hey. Na si uko na boy. Ako sikata yako, lakini satisfaction yake iko low. Kwa nini iko low? Ni anaweza sema. Wewe tuambie. Juu squeeze ya ana interest na mimi, sijui kama ana cheat ama ni nini. Na si pia umesema una cheat. Na kwanza multiple guys. Ni tu sasa yeye anifanyie chenye nataka. Kwani unataka kufanyiwa nini? Hey, nataka nimuone kila siku. Anisatisfy kila siku. Unataka kupewa kila siku? Yeah. Sasa mimi ndasoma nini? Ndasoma saa ngapi? Guy. Ndasoma saa ngapi? Niko na errand. Mama demu yako basi. Unamsikia huyu hivi? Kwani unapenda aje? Hiyo ni mwili inaweza sema. Na mimi jamaa nakaa msanii. Okay. Na mimi nakaa msanii anakaa kukushughulikia. Sio mimi sababu anga sikushughuliki poa. Kushughuliki poa. Sasa juzi nilikuona sehemu mpya. Mpya ulijulia wapi? Kama uchit basi ulijulia wapi hiyo style mpya? Kwa nini mtu hawezi jua? Kujua aje? Okay, si ungeniambia basi hata... No, sometimes pia mimi nataka kusoma. Master deadly deadly. Nikuje nikutolee. Na wewe uwezi. Hebu nisaidie simu ya boy. Okay, dem tushaona ana cheat. Sasa tuangalie, umesema ni A32. Weka pin bro. Tuangalie na tuanzie na tuone text messages kama kuna kitu. Hii simu ni mpya? Ni mpya. Where is your WhatsApp? Hii watu wangu watakaa ni fetishes bana. Olive ni nani? Olive ndio yeye sasa. Okay. Peshian. Okay, Peshian ni rafiki yangu, tunafanyanga naye mabizi. Ngoja achana hata na Olive. Hebu kwanza hata angalia text ya mwisho ya Peshia. Oh, soma hiyo text. See this shit. Nini ni hii? Ananiambia mimi na kutii. Nini ni? Angalia hapa. Angalia. Nini ni? Ananiambia na kucheat. Hebu leo nisome. Hii ndo maana. Ati I go actually if you want you can come. Wewe ulikumwambia didn't get that in style. But ukota yani nyinyi wote nyinyi mna yani what basi mmsikia ude moja kwa kazi, unajua ni kukamishwa online. So pia uko na mtu mwingine pia na unaniingilia hapa, ulianza kunishuku na kuniambia kuna mwingine umesave keki. Ati by the way unajua mimi sio mchina, but ukinipea chance naweza. Wewe sikia SKI. Ati by the way unajua mimi sio mchina, but ukinipea chance naweza kula hiyo paka. I'm not a Chinese, but if you give me a chance I will eat that cat. Can you imagine? Eh? Can you imagine after everything yenye nimekufanyia? Huh? Ati I don't mind having a scoop of that cake. What? This is another girl, huyu anaitwa Keki. Na unanidanganya niko peke yangu. Eh? Niko peke yangu. Babe, niko peke yangu. Na uko na mtu mwingine, sijui Keki, sijui nini. Okay, simona pia unakuanga away for some time. Nakuanga away. Unakuanga away for some time. Sasa unajiunga kwa. Maana unaona hata. Ndio maana unaona. Aunsibishi poa. Huh? After everything. Pesa yangu ya savings sama
na kupea wewe eh? Ukiniambia una mboga na kutumia unanunua pesa nilikupea, hiyo ni pesa na kijana mwili ameunga we, ndio hiyo picha yenye tudem tunakunywa na watu ni jamaa wa gym. Hebu unaiona vizuri eh? Hiyo ndio picha yenye anakatia na atakuwa ameweka eh, anawaambia I have solo pics that are so damn sexy, anawatumia hizo, hizi ndizo unawakunywa nazo bro. Kumbe hiyo chini ya hiyo, chini ya hiyo sota. Usome zingine. Usome zingine bro. Utaniare. Usome zingine. Adisa yenye nilikubaya siku ya birthday yako. Sasa okay, nyinyi mnajuana. Yaani nyinyi wenyewe mnajuana. Nyinyi wote ni yaani mko na ritual tu kenu. Ni ile tu mtaki mko in denial. Nyinyi wote mkubali the same ritual mnafanyanga na huyu. Pia kuna wengine wanataka kukamisha online. Pia huyu anakamisha watu wengine online. So there is no difference between you two. You guys are cheaters. Mimi imeisha leo. Today mimi imeisha. Ah, yangu imeisha. Sina simtaki. Unasema hata mimi simtaki, si yako na wengine. So hamtakani. Simtaki. Ataishe. Hii ni kuforce issues. Ataishe. Simtaki. Sika hivyo. Mimi like okay. Mimi udem. Unatumia nanga hizo vitu? Simtaki. Nonsense, fuck. Sasa mmeniharibia. Guy. Eh? Sare, kama wataenda. Ao, ona. Au na. Guy, wewe unaiona rituals bana. Hizo ni rituals wala. Ah, hiyo nayo ni. Hiyo ni mbaya. Yaani ai. So kama kuna watu washaitembea kwa huyo dem, wakakunywa kitu. Najua boy yako calm juu anajijua. Nimeona like hata kako na mademu wengi pia. Na wote ni pia yani akamisho online bora amwage. Kwani the fuck?